Iya kak, kalian ini siapa lagi? Koa. Hehehehe. So, kita akan lihat TV. Lagi masih aja. We thank God for everything. Kita syukur Mungu sana sana sana. And how is my people? Najua leo inaitagwa Monday. Monday inakuwaga tu. Monday inakuwaga tu. I don't know whether it is a belief. Ama ni ukwe. Sichu kama ni belief ama ni ukwe. Watu wengi wanasemanga I hate Mondays. Watu wengi sichu. Yeah. Najua watu wanakuwaga wametoka kwa mahati. Wengine wamekaa the whole of a Saturday, Sunday. Wanaenda job. Kwa hivyo Monday tena inakuwa. Inakuwa kama iko na kashida. But God is good all the time. So na mimi nimetokea kidogo kama mama kufanya ABCD ya watoto. At least. Simu hiyo ingine. Ebu nishike hapa mama nikimbililia. Asante. Kwani kunaenda namna gani by the way? Kwani kunaenda namna gani? Hey. So Virginia Wangari TV, sisi tunashukuru sana sana sana. Eda, tunashukuru sana. Umempatia gunia? Umempatia gunia? Oh. Na nani anaangalia vile anashika? Hakuna ati kitu hata naenda. Si unajua niko na tofauti mapo tofauti. Sika. Sika. Nitaangalia baba yenu nataka kwenda kuna. Sio lazima tufike bali. Sio ya kukule. Haiko sio. Mama anasema hivyo na umeenda naye mara mbili. Mimi Jimmy. Imagine ana kasirika na hata jana nilienda na yeye. Huh?